wa kusahibu kazi. So mimi nataka niambie ndugu zangu, mwache amofa kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo amofa toa. Mwachie chelili mafanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCS afanye kazi yao, ili kesho hao wanaingia na tuchanjo waseme wewe hukufanya, ule alifanya, huyo hakufanya. Ama jibu nasema ni wanaishi. Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa. Na watu hawaje hapo wana uhisi. Najua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati yo Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini si wewe, naomba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi peje nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi. Unisamehe kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na haraka ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, kwa ujao. Kama sikuwa mwenyezimungu na rungu mbunda wata kasa mbunda kanisa. So wacha kujisumbua na mimi wana atesijue nini. Wewe unakaa hako, unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hako. So mumesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, wani jaisikia. Ndiyo ije kwa hapa ulisa parto. Mimi siendangi bunge. Mina nangu tafuta kumini mkarabata nijua ni vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu nasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usikiangi ina siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nafuri kutana kutafuta mawe. Wache ujinga wani. Wache ujinga. Na nita bado itafanya. Na nitaendelea. Na ya mwisho. Sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine ninaona wanakemea viongozi wadogo ile huyo rafiki yangu Msongo amesema. Tafadhali. Kila mtu wako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ishungwa. Niko na pesa ya nani? Niko na pesa ya nani? Hawako na mapato ya kutoka hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamii. Hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi. Sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi yao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi ya hizi ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba kero ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyu huyu msichana akitaka mafuta mimi ndio nabe yeye mafuta na tembea. Sio gonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na hata hata nakaanga hivi na mjanga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ni serikali ya huru haiku noma, mtu mwingine hawezi noma. Na wakati tu nikimwe na mtu mnanne petreli agora 30 yake si mtu. Ama kija tu chume ni aita. Okiani. Chagu ndiye. Anaeta hivi. Kurani bumi kwa msimu wa jambo mjele ni sijui ya kwa wewe tafadhali ya ni heshima tunaenda heshima ama na chini ya liwesho onge na ishe kitu na mje kiwe ishe na ni mudi tini ngalenga na ije namna ale lakini kimusudi forget it mugi muane kama sasa na naenda kwa sababu ya kitu wa nusu ya dini ni kitu tu sivara tu ndio sasa ami akiami agami amari ni wewe. Maana hata so tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache. Tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, acha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu yenye uko na kesi na yeye. Ndio watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Bado watafuta yule mtu ana kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia malaika watu wadogo, sisi ni watu wadogo sana. Na jamani mtusamehe. Mimi na msami naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nimrudishie. Eh, tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo anaongea ati anataka na pesa mingi. Niko na pesa.
Hakunanga pesa mingi. Kini ya rabi wakura lina yungona ukiki. Kini yungona nani? Mwagiku wakotu ya kiso. Aramu mwenyewe ni iba pesa mwenyewe. Mwenyewe mwenyewe. Mwagibusho ni mingi tutia. Sae mwami usengwe. Apa tanya kwa hita metune kwenye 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 I am a man. I don't know what I'm saying. You are not going to be able to do it. So, you are a man. I saw what I got over him. I did to get him out of the way.